kufuatia hatua ya Rais William Ruto ya kutia saini mswada wa marekebisho wa mwaka 2028 yaliyobadilisha tarehe 10 mwezi Oktoba kutoka siku kuu ya utamaduni kuwa siku kuu ya mazingira ili kuwawezesha Wakenya kujihusisha na shughuli za uhifadhi wa mazingira. Mto Nairobi ambao wakati mmoja ulikuwa na maji safi yaliyotiririka jijini Nairobi, sasa umejaa taka na maji machafu. Waziri wa mazingira, mabadiliko ya hali ya anga na misitu Aden Duale akiongoza nchi hii kwenye sherehe za maadhimisho ya sikukuu ya mazingira alisema kuna mipango ya kuwasajili vijana 20,000 kusafisha mto Nairobi kwa kipindi cha miezi 18 ijayo. We want to engage over 20,000 young people solely to clean Nairobi River. In another 18 months, Nairobi River should be a river, not a sewage. Duale pia alitangaza mipango ya kutumia nembo za rangi kwenye mifumo ya uzoaji taka kutoka nyumbani na kwingineko ili kutofautisha aina ya taka kwenye mapipa. Sharti hili litasaidia kupunguza uchafuzi wa mito ya mijini katika jamii. Next week I'm going to gazette the color coding of the garbage that you are found in your houses. Every homestead must have, every facility must have different garbage bins for different waste, whether it's organic, dry or wet. And we are going to have, NEMA has a responsibility to trace the waste, the garbage from our homes, from our industries to the dumping site. We are going to put to question those garbage collecting companies who are procured by Nairobi City County. Hatuwezi kubali takataka zote za Nairobi inaishia katika Nairobi Rivers. Katika maadhimisho ya sikukuu ya mazingira, Wakenya wamehimizwa kusafisha mito, kupanda miti na kujihusisha na shughuli za uzoaji taka miongoni mwa jamii. Tusalie kwenye muktadha huo ambapo maafisa kutoka idara ya magereza wamepanda zaidi ya miche 300,000 ya miti kote nchini huku Kenya ikiadhimisha siku ya kitaifa ya mazingira. Katibu Salome Biako aliyeongoza sherehe hizo katika gereza la Ruiru alisema idara hiyo imekuwa ikilenga kutayarisha miche milioni 100 kila mwaka ili kugawia ama kutoa katika kaunti mbalimbali kuimarisha juhudi za upanzi wa miti. Haya yanajiri huku kikosi cha ulinzi cha Kenya kikiungana na mashirika mbalimbali kupanda zaidi ya mikoko 100,000 katika kaunti ya Kilifi. Tarehe 10 Oktoba inayojulikana nchini kama siku ya kitaifa ya mazingira iliwaleta pamoja watu wa kila tabaka kushiriki katika juhudi za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Huko Ruiru katika kaunti ya Kiambu, idara ya huduma za magereza iliongoza maafisa 400 kutoka mashirika mbalimbali ya serikali kupanda miche 3,000. Our target is to generate 100 million tree seedlings annually with a target of disseminating these seedlings not only to our prison stations but also to distribute to the county governments, to the municipalities, to schools, to hospitals. Species za miche iliyopandwa ni pamoja na miche ya matunda, miche ya kuagiza nje ya nchi, miche ya kiasili, nyasi na maua. Katika kaunti ya Laikipia, katibu katika wizara ya ulinzi Patrick Mariru aliongoza jeshi pamoja na umma katika shughuli ya upanzi wa miche kwenye ardhi ya jeshi, sehemu ya Kwambuzi iliyoko na nyuki. All military units and bases across the country have massive tree planting program today. It is not only today because it's a Mazingira Day, we do it every month on a scheduled day. In fact, not only that scheduled day, it is a daily exercise. Alisema wanashirikiana na jamii za eneo hilo katika utaratibu wa mfumo wa shamba pamoja na kuwapa miche ya kupanda nyumbani. Mahali popote sisi wananchi tumepewa na serikali au institution kama hii tupande chakula zetu katika na tukiwa tunashuga mishe then ya kwamba ni lazima tuangazie kwa ile aina ya chakula tunafaa.
Wakati huo jumla ya maafisa wengine 300 wa jeshi la ulinzi nchini kwa ushirikiano na mashirika kadhaa walipanda zaidi ya miche 100,000 ya mikoko eneo la Chafisi, kaunti ya Kilifi. And as you can see, the tide receded. We have taken advantage of the tide, and probably in the afternoon water will come here, and we are hoping for 100% success rate. Tumeingilia pia mambo ya kulinda mkoko kwenye tumeupanda hasa. Tunawaangalia, je, huu mkoko unaendelea kukua ama umekufa? Na kama umekufa ni wakati wetu sisi tutafute mche mwingine tuweke pale ili tuone ule mkoko unaendelea. Uharibifu wa mikoko umekuwa na athari kubwa kwa mazingira ya eneo hilo. Siku ya kitaifa ya mazingira pia inalenga kupiga jeki ajenda ya uhifadhi wa mazingira na kuhakikisha Kenya inafikia malengo yake ya upanzi wa miche bilioni 15 kufikia mwaka 2032. Na mtazamaji, je, hapo jana ulishiriki zoezi la kupanda miti ama ilikuwa ni holiday tu ukajituliza nyumbani? Tukisonga mbele ni kwamba Abuga Lemuel kutoka shule ya Maxwell Preparatory, Susan Lenoi kutoka shule ya msingi ya wasichana ya St. Mary's na Ngenyi Sasha kutoka shule ya Acacia ni miongoni mwa washindi 46 waliotuzwa wakati wa uzinduzi wa tuzo za mazingira zilizoongozwa na mama wa taifa hapo jana. Washindi hao walituzwa katika ikulu ya Nairobi na muasisi wake aliye pia msimamizi mama taifa Rachel Ruto. Hafla hiyo ya kitaifa ya kila mwaka inatoa fursa ya kutambuliwa na kupongezwa kwa vijana wanaochangia pakubwa katika kushughulikia changamoto za mabadiliko ya hali ya hewa. In this symphony of earth and man, let's heal the earth from shore to shore, restore our land, secure our fate before it's too late. Katika ikulu ya Nairobi, sherehe ya kwanza ya tuzo za mazingira zilizoongozwa na mama taifa Rachel Ruto. Mazingira ikinga. Kenya itapa. Kwa kutumia mashairi, vijana walionyesha vipawa vyao kupitia njia mbalimbali za sanaa zilizogusia mazingira na masuala ya mabadiliko ya hali ya hewa. We feel the roughness of eroded soil, the smoothness of polluted water, and the fragility of disappearing species. Kupitia kauli mbiu mazingira yetu jukumu letu, washindi walitambuliwa kwa kazi bora katika uandishi wa insha za Kiingereza na Kiswahili, upakaji rangi, uchoraji, upigaji picha na ushairi, miongoni mwa sanaa nyingine. Mama taifa Rachel Ruto alielezea umuhimu wa kuwashirikisha wanafunzi wadogo katika mijadala kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Though you as children are not responsible for the problem of climate action, you bear its heaviest burden. We must see climate change not just as an environmental issue, but as a crisis that directly threatens our children's present and future. Kukiwa na zaidi ya shule 1000 zilizoshiriki katika uzinduzi huo wa tuzo za mazingira, mama taifa alitoa wito kwa taasisi zaidi kujisajili kwa shindano hilo ili kuhakikisha hakuna mwanafunzi anayeachwa nyuma. I'm focused on amplifying the voice of children in Kenya by advocating for your protection, provision and participation. Through initiatives like Frama, we ensure they become active participants in solutions, not passive observers. This activity of Mazingira Award will be aligned to our calendar of events in the education sector. Baadhi ya washindi ni pamoja na Mwema Janelle, Kipsiro Shemai na Anjambi katika shindano la kitengo cha uandishi wa insha ya Kiingereza, Ngenyi Chepkoech, Joy Jerop Nyanyapara Akelo katika uzungumzaji wa lugha ya Kiingereza, pamoja na Abdi Karim Ado, Kipruto Ian na Santino Lucky katika kitengo cha upakaji rangi. Serikali sasa imeelezea kujitolea kwake kuhakikisha kwamba vijana wadogo wanahusisha katika masuala ya tabia nchi ili kuhakikisha mazingira yanalindwa kwa vizazi vya leo na vile vya baadaye.
Na tuachane na hayo ya mazingira, tuangazie hili la kutaka kumwondoa afisini naibu rais, ambapo ombi limewasilishwa katika mahakama kuu kutaka agizo la muda litolewe kumzuia jaji mkuu, naibu jaji mkuu au yeyote yule atakayefuata maagizo yao kumwapisha naibu rais ambaye huenda akateuliwa kabla ya kusikizwa na kuamuliwa kwa kesi zinazopinga hoja ya kumng'atua mamlakani kwa naibu rais Rigathi Gachagua. Wakili wa Morara Omoke aidha anatafuta maagizo ya kumruhusu Rigathi Gachagua kuendelea kuhudumu iwapo bunge la Seneti litadumisha kung'atuliwa kwake hadi kesi zote zisikizwe na kuamuliwa. Mchakato wa kumng'atua mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua sasa unaonekana kuchukua mwelekeo tofauti baada ya mlalamishi kuwasilisha kesi katika mahakama kuu ya Eldoret akimzuia jaji mkuu au jaji yeyote yule kumwapisha naibu rais mpya kuchukua nafasi ya Gachagua. Wakili Morara Omoke anaitaka mahakama kutoa maagizo ya kumruhusu Gachagua kuendelea kuhudumu iwapo mchakato wa kubanduliwa kwake utadumishwa na bunge la Seneti wiki ijayo hadi kesi zote zisikizwe na kuamuliwa. Omoke anadai kwamba shughuli ya kushirikisha umma ilifaa kufanyika baada ya hoja kuzingatiwa. Omoke aidha anasisitiza kwamba siku moja iliyotengewa kati ya siku 7 kwa mujibu wa katiba haitoshi kutekeleza shughuli ya kushirikisha umma kikamilifu. Hatua hii inaongeza idadi ya kesi kuwa 23 zilizowasilishwa katika mahakama kuu zikikosoa shughuli ya ushirikishaji umma ambayo jaji wa mahakama kuu Lawrence Mugambi anatarajiwa kutoa uamuzi mnamo Ijumaa kuhusu iwapo kesi hizo zitajumuishwa na kupelekwa kwa jaji mkuu pamoja na kushirikishwa kwa jopo ili kusikiza swala hilo. Haya yanajiri huku bunge la Seneti likitarajiwa kujadili na kupigia kura hoja ya kumbandua mamlakani naibu rais mnamo Jumatano na Alhamisi wiki ijayo. Kinachosalia sasa ni iwapo agizo la muda litatolewa au la, huku mahakama zikiwa zimetupilia mbali maombi kadhaa yaliyonuiwa kusimamisha bunge la kitaifa kumng'atua mamlakani naibu rais. Na waziri wa afya Deborah Barasa amesema ipo haja ya Kenya kuwekeza mbinu za kukabiliana na matatizo ya kiakili ili kuiwezesha nchi hii kustawisha rasilimali zake za kiuchumi. Barasa amesema wafanyakazi wa Kenya sharti wapewe mazingira bora ya kikazi na mipango ya kuhakikisha afya ya kiakili ili kuimarisha utendakazi. Watu wapatao milioni 3.7 wanaofanya kazi humu nchini huenda wanaishi na matatizo ya kiakili. Ili kupunguza idadi hii na kuiokoa nchi hii kutoka kwa mzigo wa kifedha unaotokana na matatizo ya kiakili, serikali inahimiza waajiri wachukue hatua za kukabiliana na matatizo ya kiakili. Despite this, investing in mental health interventions again offers a significant return in investment over time, and the Kenya Mental Health Action Plan and the Task Force on Mental Health report prioritizes increased access to mental health services, including workplace mental wellness programs. If conditions have an impact on the workforce, we are talking about 12.6 billion hours of manpower lost per year. And if we were to look at it in terms of the monetary value, we are talking of values north of $1 trillion USD per year. Alhamisi, Kenya iliadhimisha siku ya matatizo ya kiakili duniani kwenye sherehe zilizoandaliwa jijini Nairobi. Kuna wasiwasi kwamba Wakenya wengi hawawezi kutofautisha kati ya afya ya kiakili na matatizo ya kiakili. Like I remember my dad that time after discharge, he always asked me if I was under drugs like bang or alcohol. And my mom on the other side was questioning herself if maybe I was bewitched or anything. Katika kaunti ya Mombasa, Reverend T. Nalo wa kanisa la Praise Chapel Kenya alizungumzia waziwazi kuhusu afya ya kiakili na kutoa ufahamu miongoni mwa jamii, hasa wakati huu ambapo nchi hii inakumbwa na changamoto za kiuchumi na kisiasa. Many people are suffering out there, and it is time for us to support one another and work with one another in our families and workplace. Katika kaunti ya Siaya, Wakenya walihimizwa kutowatenga wagonjwa wa matatizo ya kiakili na badala yake kusaidia kuondoa dhana mbaya kuhusu ugonjwa huo. In 2022, we had 118 admissions in our
mental health unit. In 2023, we had admissions of 81, and up to half of the year 2024, our admissions had reached 51. Nacho chuo cha mafunzo ya utabibu humu nchini KMTC kimetoa wito wa kutumiwa kwa kituo chake cha Baraza la Kitaifa cha kukadiria uhitimu wa matabibu ili kupata leseni ya kuhudumu kilichoko jijini Nairobi. Taarifa kamili, mtazamaji, ni kwenye mseto wa taarifa za kaunti. Kulingana na afisa mkuu mtendaji wa KMTC Daktari Kelly Ogoch, kituo hicho kimekusudiwa mahafala wa matibabu wanaotafuta fursa nje ya nchi kufanya majaribio nchini badala ya kulazimika kusafiri nje ya nchi kwa majaribio. We have an examination center that we have worked together with other stakeholders, which is called NCLEX Examination Center, that enables our students to sit for exams here in the country to be able to access job markets in US, Canada, Australia, New Zealand. Kwingineko, mahakama ya Nyahururu imemhukumu Bernard Waguru Mwangi kifungo cha miaka 30 gerezani, huku faini kubwa ya shilingi milioni 50 ikitozwa kama njia mbadala ya kifungo cha muda mrefu gerezani kwa kukodisha ardhi yake kwa mlanguzi wa bangi. Kulishuhudiwa vurumai huko Old Rongai katika kaunti ndogo ya Rongai wakati zaidi ya wanachama 700 wa makazi ya Barina ambao waliofukuzwa wakati wa ghasia za baada ya uchaguzi wa 2007-2008 waliporejea katika mashamba yao na kuanza kujenga nyumba. Ardhi hiyo ambayo ni ekari 4803 inadaiwa na vikundi 8 vyenye wanachama zaidi ya 700 wakiwemo wanachama 454 ambao ni maskwota. Ni shamba tununua kwa banki na hatuna deni, na hata wale squatters walikuwa hapa kwa mzungu, hakuna mtu ambaye ataondolewa hapa, tulilipia hawa. Ile kitu pengine watatusaidia ni wakati tutaenda ground tuwakatakatie eka zao, watalipa safi. Huko Embu, baadhi ya viongozi waliochaguliwa kutoka kaunti ya Embu sasa wanataka serikali kuimarisha miradi ya maendeleo katika eneo la Mbeere ambalo wanasema limekuwa likitengwa kwa muda mrefu. 2,100 square kilometers with very few kilometers of tarmac. Our water connection in our household, in our community in Mbeere is less than 20% of those who have water connection. Katika kaunti ya Kiambu, serikali ya kaunti hiyo imeanza kutoa shilingi milioni 100 za msaada wa masomo kama sehemu ya shilingi milioni 500 zinazotengwa kila mwaka kwa masomo. There is no other county that has a more vibrant and successful Department of Education kushinda Kiambu. We are number 1 in the country. Tumesema hapa sisi tumekuwa tunajengea watoto wetu zile An ECD center is an establishment, it is a school on its own. Hatimaye makao mapya ya walimu yamejengwa katika shule ya upili ya Pwani na ya kiufundi ya Viziwi katika kaunti ya Kilifi ili kuboresha huduma za kila mara kwa wanafunzi wake ambao wengi wao huugua mara kwa mara kutokana na ulemavu. People with disability, we ensure that they are taken care of, that they are able to go to school, stay in school, complete learning, acquire skills, and then we give them those tools of trade to go and work. But to be able to be there, they need security. They need to feel protected, and they need love. Na watoto katika wodi ya hospitali kuu ya Kenyatta pamoja na wale wa wafungwa wanaotumikia vifungo katika gereza la wanawake la Lang'ata wanatarajia kunufaika kwa shilingi milioni 2 zilizochangwa kupitia mbio za nyika zilizofadhiliwa na mhisani mmoja mjini Nairobi. Mkurugenzi wa shule ya Rofin Boniface Owiti amesema hafla hiyo ya kila mwaka iliyoanza mnamo Jumatatu na itakamilika kufikia Ijumaa inanuia kusaidia katika ununuzi wa vifaa vya matibabu kwa watoto wasio na uwezo katika wodi hiyo na watoto pamoja na vifaa vya masomo kwa watoto katika gereza la wanawake la Lang'ata. Wanafunzi, wazazi na wasimamizi wa shule za Rofin Field Group of Schools mnamo Alhamisi walishiriki katika msururu wa hafla za kuchangisha pesa za kutumiwa kuwasaidia watoto wanaohudumiwa katika kitengo cha matibabu ya watoto. Hafla hizo zilizojumuisha mbio za marathon, matembezi na kuteleza kwa kutumia magurudumu
zinalenga kuwapa matumaini watoto walioko hospitalini. So today we have been having runs in 3 categories, 2 kilometers. This is mainly for the learners who are at in the kindergarten section. It's very interesting that we've had even learners who are 3 years old participating in the race. That tells you the importance that they put together in our CSR initiative. So the learners in that age, they do the 2 kilometers. Then we have some learners doing 5 kilometers, and then the others doing the 10 kilometers. We really pride ourselves in having our kids take part in this initiative to support the society. It's something that every other year our children normally look up to. Pesa hizo pia zitatumiwa kununua vifaa vya masomo na kujenga madarasa. Katika shughuli zetu tunapotembelea hospitali, mwanzo tunafanya assessment kujua kwamba watoto ambao wapo pale wanahitaji nini. Hivyo tunanunua vifaa kuwapelekea vifaa ambavyo ni vya viwango vya wanafunzi watoto. When we raised over 2 million shillings, we were supposed to put it together and then see what we are able to do with the KNH, and we also trusting God that we should also be able to visit our Langata women correctional services so that we also able to support the kids who are there who belong to the inmates. Mkurugenzi wa the Rough in Field Group of Schools Boniface Owiti anasema wanalenga pia kushirikiana na hospitali ya Msambweni huko Diani, kaunti ya Kwale, kutekeleza mpango sawia. Michezoni ni kwamba mkufunzi wa Harambee Stars Engin Firat ametaja kikosi chake cha mwisho cha wachezaji 24 kabla ya mechi 2 muhimu za kufuzu kwa kombe la bara Afrika dhidi ya Indomitable Lions ya Cameroon. Mechi ya kwanza itaonyeshwa moja kwa moja hii leo kwenye runinga ya KBC Channel 1 na kutangazwa na redio zote za KBC kuanzia saa 1 usiku. Wakati huo timu ya taifa ya soka ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 Rising Stars ilitoka sare tasa dhidi ya Rwanda kwenye mashindano yanayoendelea ya eneo la Sekafa ya kufuzu kwa kombe la bara Afrika katika uwanja wa KMC nchini Tanzania. David Odoyo wa Tusker FC, Boniface Mushiro Ulinzi Stars na Sydney Lokale wa FC Leopards ni miongoni mwa wachezaji waliochujwa kikosini. Kiungo wa Gor Mahia Austin Odhiambo atakosa mechi hiyo baada ya kujeruhiwa. Kikosi cha mwisho cha kocha Engin Firat kinajumuisha wachezaji 7 pekee wanaocheza nyumbani, wakiwemo walinda lango Patrick Matasi wa Kenya Police na Brian Omondi wa Bandari. Gor Mahia inajivunia wachezaji 4 kwenye kikosi hicho: Sylvester Owino, Alphonse Omija, Geoffrey Ochieng na Ronnie Onyango, huku Crispin Erambo wa Tusker FC akikamilisha kikosi cha wachezaji wanaocheza nyumbani. Wachezaji muhimu Daniel Anyembe na Michael Olunga ambao walikosa mechi za mwezi Septemba wamerejea timuni, huku Adam Wilson na Alfred Sriven wote ambao walikosa mechi za awali wakishirikishwa timuni. Kenya inaongoza kundi J ikiwa na alama 4 sawa na Cameroon baada ya raundi 2 za mechi za kufuzu kwa kombe la bara Afrika. Kenya itachuana na Cameroon kesho katika uwanja wa Japoma kabla ya kuwa mwenyeji wa mabingwa hao mara 5 wa bara Afrika nchini Uganda Jumatatu ijayo. Mechi zote 2 zitaonyeshwa kwenye runinga ya KBC Channel 1 na kutangazwa na redio zote za KBC. Wakati wa huo timu ya taifa ya soka ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 Rising Stars ilitoka sare tasa dhidi ya Rwanda kwenye mashindano yanayoendelea eneo la Sekafa ya kufuzu kwa kombe la bara Afrika katika uwanja wa KMC nchini Tanzania. Kenya ililazimika kutoka sare hiyo baada ya washambulizi wake kukosa nafasi nyingi za kufunga. Menuliwa pasi ndefu ile pale, yuko pale William Gita Mwangi tena. William anaingiza cross ya chini, inaunganishwa vibaya na Lawrence Sokot. Kikosi hicho cha kocha Salim Babu kiliwashinda wenyeji Tanzania 2-1 kwenye mechi yake ya kwanza ya michuano hiyo ya kufuzu. Kenya imeorodheshwa kunini A pamoja na Tanzania, Sudan, Rwanda na Djibouti. Timu zitakazofuzu kwa fainali zitajikatia tiketi ya kushiriki kombe la bara Afrika kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 mwaka 2025 ambalo taifa andalizi bado halijatajwa. Kenya itakabiliana na Djibouti Jumapili hii kwenye mechi yake ya 3 kisha kamilisha ratiba dhidi ya Sudan Oktoba 15. Nayo timu ya taifa ya soka Harambee Stars itamenyana na Sudan Kusini katika mechi ya mchujo za kufuzu kwa mashindano ya mataifa ya Afrika CHAN mwaka 2024 eneo la Afrika Mashariki baada ya kutolewa kwa draw iliyofanywa na shirikisho la soka barani Afrika mjini Cairo. Mshindi kati ya Kenya na Sudan Kusini atafuzu kwa awamu ya mwisho ya mechi za mchujo ambapo atamenyana na mshindi kati ya Djibouti na Rwanda. Mechi za mkondo wa kwanza zimepangwa kuandaliwa Oktoba 25 hadi 27 huku mechi za marudiano zikiandaliwa kuanzia tarehe
1 hadi 3 Novemba. Awamu ya mwisho ya mchujo imepangwa kufanyika kati ya Disemba 2029. Mchuano wa CHAN ya mwaka 2028 itaandaliwa kwa pamoja na mataifa ya Kenya, Uganda na Tanzania kuanzia tarehe 1 hadi 28 mwezi Februari. Hii ikiwa ni mara ya kwanza katika historia kwa michuano hiyo kuandaliwa kwa pamoja na mataifa matatu. Aidha, Kenya, Uganda na Tanzania tayari zimefuzu moja kwa moja, kwani ndio waandalizi. Eneo la Sekafa itakuwa na mwakilishi mmoja zaidi kwenye michuano hiyo, huku kanda nyingine zikiwa na wawakilishi watatu kila mmoja.